Sasa sikia mimi nikwambie kitu. Baba yako anagonga mlango kwa fujo sana. Mimi nahisi huyu baba yako atataka kuniua. Sasa kuna namna moja. Kama kwetu ndanipenda wetu ndogo, kwa nyuma kuko na pikipiki, nimeipaki kwa nyuma ethe tunakimbia, unasemaje? Sasa wewe unanishauri nimkimbie babangu, hata kunipeleke wapi? Sasa mimi naona nakuelekeza, wewe unaleta masiala. Mimi nakuelekeza tusepe, unaonekana namkubali sana baba yako ethe. Sasa mimi ngoja nisepe kwanza ili hasira za baba yako zikishuka, mimi nitakutafuta, nitakutafuta na mapenzi yataendelea ife, na nitakupeleka kwenye pikipiki kali sana, nitaenda kununulia pikipiki yani. Yaani kama ukikimbia tunaishia hapa hapa. Yaani ukikimbia tunaishia hapa hapa, mapenzi hamna tena. Yaani wewe kaa mumu. Baba akija mimi nitajieleza, niachie mimi mwenyewe, wewe utakaa kimya. Aisee, unavingua aisee. Wewe unataka mimi nisubirie kifo kabisa. Yaani unataka nisubirie kifo. Aisee, unavingua wewe. Aisee, mapenzi yataendeleaga. Mimi najua yapo. Tu wewe utakanikataa mimi bwana. Mimi si ndo na pesa. Mimi si ndo mnyama. Oya, saa mwanangu sikia. Sasa mzee wake yule nani, shemeji yako mzee. Sasa amekuja mwanangu kulegeta mwanangu. Sasa mwanangu anamegonga mlango yani kwa fujo sana mwanangu, yani mpaka hapa nimetimua mbio za kupishana mpaka nimefika hapa mwanangu, yani sasa sielewi yani tufanye mbinu gani. Nataka yani, mzee mbona nichezea sana. Kwanza mzee wako yuko wapi? Chari yangu firi hapi, chari yangu yani kras 10 na kupanga ni mzee ni kumgonga gonga hata marungu yani mpaka reweke. Yani mzee chari yangu yani mzee na kusumbua nini yo mzee chari yangu? Chari yangu ni piga yo mzee. Sasa mimi nakwambia nje chari yangu ni ukicheza utakosa mzigo, utakosa kabisa mtoto. Mimi nakwambia mtoto mzuri kabisa. Yani chari yangu echukua. Sasa tumeenda mara ngapi nyumbani kwa tunajireza afu yana anarira mazingu yani. Mbona mazaa nakubali eh? Yani asemi yani smuri kabisa mzee. Yani ngoja mimi nakupa ABC. Yani sisi kama ara chuga nuka tuna moja tu tunaga hata mbili. Yani tukisemaka moja tu nimeisha. Unajua mzee ni wa kumbeba beba hivi juu afu kisha unambua kama unampasua tunatupa hapa chini ni tu yana na vingua sana. Rafu mzee yani kudadiki mimi nakwambia ni lazima ni see tamaliza. Ama unasema je utumtoboe toboe macho? Tumtoboe. Lakini chari yangu si umo ndani, ila tutaweza kwanza sasa tuna siraha ama tukamshirikisha yule mwanajeshi wetu. Shua, sasa hapo ndo umeongea sasa. Yule jamaa never kumbatiza kijeshi yule. Sasa tukimuita yule ndo anaweza kamaliza kazi. I say, sisi tunapamita, afu mtoto naishi atakuwa mumle mle ndani, atakuwa bado hajatoa. Na hisi mchezo shamaliza, ni kumfata yule soja, yani kumfata soja, atamaliza mchezo. Sasa chari yangu hapa sikia, mimi nikupange aise, yani kuna mzee mmoja ni hata anayekuwa anazingua kinyama, nataka nitumkumisha, nataka tumfanye kimbaya yani. Mamayo, nani yako anareta unyambo? Nani yako anareta ujinga? Nani yako anareta tabu? Nani yako anareta matatizo? Aise, tu chari yangu kambarize mchezo, antuenda mimi na kisha nani yani mpaka naelewa, antu nachokimaanisha lazima nakielewe yani.